watu kutoka kiatu mpaka nywele umaraya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba anayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kulembua pepo mkubwa. Unalembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Nda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Msumbawanga, hawapati. Ukiishi na mume wako umwambie maneno haya. Unamwambia mume wangu, unanisikia? Humu ndani tutavurugana, tutakosana, tutaumizana. Kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Lakini kuhusu talaka, sahau. Mimi sijui kitu kinaitwa kuachika. Unajua baraka zinazochipuka tu faster, na zenyewe uwe mashaka nazo. Uende zikakuondoa duniani. Yaani faster tu. Umekuwa billionaire from nowhere. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware, hawapati. Wengine wamejichubua karoraiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, alafu bado unamnyanyasa. Bado unamnyanyasa hata kuvaa ujui. Toa nyingi hatufungi kanisani, tunabariki uwizi wa watu. Kama nakuta zingine mpaka unafunga, litoto liko tumboni linashiriki ndoa ya wazazi wao, liko tumboni na lenyewe linasema wana meremeta, baba na mama walinipata kichakani kwenye gesti bubu. No, no, wana meremeta. No, no. Liko mule ndani. Mtu anakuja kufunga ndoa kanisani, anajijua kabisa ni mpagani, na wameshaanza kucheza mechi za mtani jembe kule. Alafu anakuja kujisajili TFF kanisani, wakati wameshacheza ndondo huko, wamefika mbele ya madhabahu, hawaogopi wala hawana hofu ya Mungu. Na mchungaji anasema ninawaunganisha moyoni, wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha. Hapa tumekuja kubariki uizi wetu. Mimi siku hizi wa binti wanajirahisi, tafikiri maji ya yale wanaita kandoro. Akisha tamkiwa tu nitakuoa. Oh, kama utanioa, uko serious? Basi ndondo, ruksa, mtanijembe, kujisajili baadaye. Ndio maana mnaumizwa. Kanisa sio mahali pa kutafuta kiki. Kanisani Mungu yupo. Tunafanya kila kitu mbele za Mungu. Sasa usipokuwa na hofu ndani yako, kuna watu wanajitamkia vitu alafu hawafanyi. Kila binti anayemuona nitakuoa. Kila binti anayemuona nitakuoa. Umewapanga foreni hapa na Mnandisi. Hivi wewe ndugu yangu, unataka kuwa mfalme wa Mswati? Ndoa za wote walioanza mpira wa mtani jembe kabla ya TFF. Ndoa zote zilizoanza ndondo hazina amani. Hawaaminiani. Mwenzake akichelewa mahali anajua yuko kule kule tulikokuwa tunakaonani wakati ule. Anapiga simu, uko wapi? Foreign anasema, foreign ya wapi maraya mkubwa wewe? Foreign ya wapi? Unajiuliza maneno haya yanatoka wapi? Foundation ya ndoa yako ilikuwa kwenye uzinzi na uasherati. Unategemea nini? Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki, ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Mi kuoa, kunajua kuoa, kunahitaji jipange kuoa, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa na haleluya, haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa, umesema kuoa ni mzigo, alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Kuna mabinti wengine mmechelewa kuolewa, sio kwamba una sura mbaya. Mbona kuna watu wana sura kama ligongwa na gari, lakini wameolewa. Ukitaka kujua mwanamke ni kitu kiumbe cha maana, aondoke nyumbani.
Tuo utakapoona nyumba kama inakuzomea, ukiingia chumbani kama inazomea. Ukifanya hivi kama yaani ukiangalia masikio. Binti, unachukuaje pesa za watu ovyo ovyo? Kwa kijana huyu nitaolewa na wewe. Unachukua hela, anakutunza. Helele, unakutana mwingine nitaolewa na wewe. Unachukua hela, anakutunza. Kwa huyu helele, ewe, umekuwa sakos. Ameweka password kama barabara ya mchina. Unafikiri anaficha nini? Unafikiri anaficha kweli watoto wasicheze? Hey, limoni parangui. Unafikiri yo password kawawekea watu ofisini? Ngoja nikupe live. Password ya kwako. Kakuwekea wewe. Ili usife mlee watoto mpaka mwisho. Mungu ni waajabu sana. Kila familia ameweka msumbufu mmoja. Kila familia lazima wepo msumbufu ambaye hatu kimutumia hela kununulia shamba anakula, hatu kiweka suri nini ameharibu, mukimutuma akachukue vitu fulani kaharibu. Yani pale nyumbani ukizembea hata proti yako nakuta amekata ameuza. Yani hata yani huko mtu kaya kila ukoo, kila familia lazima wepo msumbufu. Ukiishi na wanaume kutoka Januari paka Disemba, jiweke sherehe. Celebrate kwamba Mungu menipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Tafuta jogo mrosti, kura peke yako. Ukiona watu wanaita na sweetie, honey, my sweetheart, my nanny, nyumbani kumeeleweka. Amen. Ukiona watu wanaagana na mume wake, mwah, see you then. Wameshiba. Sausage zimeriwa, mikate imeriwa, burubendi zimehusika, peanut ziko hapa. Wanaume mko hapa? Hivi kama ndani huna chochote, unapoondoka nyumbani unaaga. Hatuagi. Yaani unakuwa kama unajinyosha, unajinyosha pale nje, unajinyosha na mbaya mbaya na ukuta na wall. Ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata tatizo. Ndipo utakapowajua walio nyuma yako. Lakini wengine hawa ni marafiki, ni wachumia tumbo. Unaanzaje kumnyanyasa mke wako ambaye alikutendea mambo yote hayo? Kazaa watoto, kabeba mimba. Unajua hakuna kitu kigumu duniani kama kuishi na kiumbe tumboni. Sisi wanaume minyoo tu, minyoo. Hatuwezi kukaa nayo, minyoo. Wafikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Yani wakati mwingine wazazi wakanawaambia tu, ada imenipa nana. Mume wako hajatulia. Ana wanawake wengi wengi huko nje. Unatumika, pesa zote tunazoziingiza kwenye akaunti anazichukua anaenda kula na wanawake wengine. Huyo baba. Yaani wewe unateseka mashifti usiku lini, pesa zinaingia anazichukua anaenda kula na wanawake wengine. Alafu huyo baba aliyekuwa na kula salary ameokoka. Anayepaswa kushangilia ni Yesu, ni wewe. Majitu katiri. Halijui kununulia nguo mke, halijui kutunza mke, halijui kufanya nini. Mama napambana mwenyewe. Akitaka kununua nguo, auze maparachichi, mapera na vitu gani, akimbize kimbize ndo apate kanguo. Mama akitaka kufanya hivi, yani ukimuona mama amependeza ni kwa juhudi yake. Kwa hiyo unashangaa tu mume wako na mambo ya kike kike. Unajiuliza huyu baba namna gani? Yaani anacheka kike kike, anaongea kike kike, anaanza kutembea kike kike. Unajiuliza huyu mume wangu namna gani? Hivi vitu gani? Anavaa suruali ya mama trouser, hayana nani? Yaani yupo yupo. Ana
anavaa tu gauni atueleweki, mwisho anaanza kutoboa masikio, anasuka manywele, mnafikiri ni staili, kumbe ni mke wa mtu. Wanaume tunapenda hela sana. Wanawake wapendi hela. Mchungaji, wanawake wanapenda matumizi, hawapendi hela. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ukitaka wakati mwingine muondolee stress pressure mke wako, ni vitu rahisi tu. Usaa nyingine mwachie simu zako. Mwambie leo nimechoka, nataka kupumzika, sitaki usumbufu wa simu, kaa nazo. Jibu message, pokea wakipiga, fanya kila kitu, kaa nayo paka jioni. Yenu unasubiri mpaka mwanaume mwanamke kuombe. Tena bembeleze na maswali juu, avunje vunje na budget. Unazaa shilingi ngapi? 1000. Ya nini? Nataka nikanunue nini? Ya nini? Paki nafika mahali unakuta mwanaume mzima amempa mwanamke 1000, anadai change. Usipende mwanaume handsome, smart, nini? Utateseka. Bebo na libaba limekaa hivi, lina sura fulani hivi, lakini linatafuta hera, lina mcha Mungu, linatosha. Hafu na unalembua macho kama degedege kama nakufa kesho. Kumbe lizinzi mkubwa, mwasherati mkubwa, watu wanakuona wa maana. Wewe ndio tunauliza, Yesu uliye naye ndiye au tumtarajie mwingine? Kwa sababu kama ndiye, binti, unachukuaje pesa za watu hovyo hovyo? Kwa kijana huyu nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Helele, unakutana mwingine, nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Kwa huyu helele, wewe umekuwa sakos. Lazima gharama ziwepo. Uweze kusema tu mke wangu, wakati hujawahi kumnunulia hata yebo yebo. Hujawahi hata kumpeleka saluni. Hujawahi hata kunani. Unabaya tu wangu. Nilisema siku moja, nikasema wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Yaani unapoingia ndani unafuta vumbi. Uvuta vumbi peke yake, akili ingia nazo. Usifute na akili. Ingia nazo. Umewakuta wana magrasi matano ya maziwa. Wameweka ugali huko pale. Na wao wako watano. Wanakuambia nawa, unanawa. Uchukue grasi ya nani? Maikutana na mama ambaye, yani, hajui kama kuna kuishiwa, hajui kama kuna kupata. Anakuwa kama mtoto. Kwa wakati mwingine muelewe kwamba kuna wakati mume wako anaishiwa chaka chaka. Unamwamini mwanamke ambaye ana akili kama za boda boda? Akikushusha wewe anapakia mwingine anashusha huyo. Kama binti na mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe lazi kula na wenzako. Wewe mwenzetu tumekutana na Yesu yupi? Hatuoni mabadiliko. Mambo yote yako pale pale. Uzuri usi seno tu. Bado nitaperi. Daila. Bado ni mshinzi kwa kwenda mbele. Bado ni mwasherati kwa kwenda mbele. Bado na vimada havya sabiki. Unakuja kanisani unalembua na macho. Watu mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usumbue watu. Yani kama huna hela, nyamaza, ishi na watu kwa upole.
waulize wamama waliongangania wanaume walio wakataa alafu wakawaoa leo wanavyongatwa na mbu kwenye kisafina leo wanavyokoswa koswa na krokodai